wakati ulikuwa pale kwa event ya Mr. Seed kulitoka drama yako na Bahati. Labda shida ilikuwa nini? Because tuliona Bahati alikuwa anataka kupiga kidogo, pia alikuwa anataka kumpiga. Hapana, Bahati alikuwa anatafuta clout na mimi. Unajua mimi nimekuwa jina yangu ni kubwa kushinda Bahati. So Bahati alikuwa anajaribu kujifanya maarufu na jina yangu, na unajua alikuwa anajichocha, kuna pesa, sijui kuna nini. Na unajua pesa hazipigi kelele zikiwa kwa mfuko. Maisha yako venye unakaa tu, hata sura yako venye unaangalia venye mimi nakaa, inafaa kusema kama uko na pesa ama una bro. So Bahati anajaribu kucompete na mimi. Na unajua sasa si wasanii wa gospel to compete. Si tuna represent. So ndio shida. Hiyo album ya Mr. Seed iliweza kufanya vizuri kabisa kwa YouTube, kwa Boomplay. Your take on that? Album gani, ya gospel ama ya dunia? Album ya Mr. Seed. No, as far as I'm concerned, Mr. Seed ni conman. Kwa sababu alituita sisi wote, tukaenda emotionally venye Daddy na ametuita leo, tukaenda kusupport kazi ya Mungu, tukatoa pesa, tukifikiri Mr. Seed ata invest hiyo pesa kwa kutoa nyimbo za Mungu, za kufanya gospel ingare, lakini Mr. Seed alifanya kuchukua ile pesa yetu, akaenda kushuti nyimbo na wanawake wako uchi, wakisema kwamba sijui tu wanawake ndio dawa ya baridi. Lakini as far as I'm concerned, dawa ya baridi, unajua nadanganya watu na si vizuri. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu. Dawa ya baridi, tafuta makaa, tafuta kuni, washa moto. Hiyo ndio dawa ya baridi. Na nikuulize pia kulingana kwa hiyo ngoma ya dawa ya baridi, tumeona couples wengi wameweza kufanya hiyo challenge hiyo ngoma. Mbona wewe hatujakuona na mpenzi wako, labda ama bado uko single? Sasa ndio nimekueleza, mimi siwezi apia kwa vitu za conmanship. Mimi si participate kwa ukora. Dawa ya baridi haiwezi kuwa mwanamke. Hata ikakuwa bibi yako hawezi kuwa dawa ya baridi. Dawa ya baridi nimesema na nitarudia. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu, kunywa chai, kunywa kahawa. Dawa ya baridi, washa moto home, washa jiko, weka hita ya stima. Hiyo ndio dawa ya baridi. Ndio usipate pneumonia. Kwanza hii kipindi ya COVID. Ringtone, unajua there's some